Mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa bahari inasitiri kwa kiasi kikubwa maisha ya binadamu kupitia ajira na pia chakula. Rais akibaini kuwa wakati huu bahari haipewi kipaumbele hasa kwa kuchafuliwa kupitia taka inayotupwa ovyo ovyo. Amebaini kuwa Kenya iko mstari wa mbele kurejesha hadhi yake kwa kusafisha na kustiri uhai wake. Ni matamshi ambayo yameungwa mkono na Naibu wa Rais Kithure Kindiki, akisema kulinda bahari kutachangia kukabili changamoto za tabia nchi. Declare the 11th Ocean Conference officially open. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amefungua rasmi kongamano la kuzungumzia masuala yanayoathiri bahari katika kaunti ya Mombasa. Katika hotuba yake, Rais kupitia video amesema kuwa bahari inasitiri kwa kiasi kikubwa maisha ya binadamu kupitia chakula na pia ajira, sio tu kwa wanaoishi hapo bali mamilioni kote duniani. The ocean is not only the livelihood of those who live beside it. It shapes the lives of millions who may never see it. Every container lifted at the port of Mombasa supports livelihoods in Nairobi, Kisumu, Kampala, Kigali, and beyond. As the gateway to landlocked nations across Eastern Central Africa, it connects millions of people to trade, opportunity, and growth. Our ocean powers industries, feeds families, protects our shores, and helps safeguard the planet. This is our shared inheritance. Rais akisema kuwa Kenya iko kipaumbele kuhakikisha kuwa inaregesha hadhi ya bahari kwa kusafisha na pia kupanda miche hitajika, akiwataka washikadau kusaidiana na serikali kufadhili baadhi ya shughuli hizi. Kenya is already at work. We are restoring mangroves, cleaning our waters, reforming fisheries, and strengthening ocean governance. We are opening the door to blue finance, science and innovation, so that conservation creates opportunity. Help us protect 30% of the ocean by 2030 with the financing, technology, and enforcement that meaningful protection demands. The survival of our planet and the survival of humanity has a very close and permanent relationship with the health of our oceans. Kindiki kwa upande wake akisema kuwa ni vyema kulinda bahari ili pia kukabili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na pia kuhakikisha kuwa kizazi kijacho kinapata mazingira bora. That we need to take care of our marine biodiversity and also manage the effects of climate change and protect sensitive marine ecosystems. Is that we have an obligation as the current generation to return the ocean to our children cleaner, richer, and more resilient than we found it. That is how profound our obligation is. Ni hafla ambayo imehudhuriwa na washikadau na pia mawaziri tofauti akiwemo wa madini na uchumi Samawati Ali Hassan Joho. Frederick Kwambua, Undugu TV.